Tunapozungumzia kusafisha katika mantiki ya utunzaji wa majengo ya kale, ni lazima kukumbuka kuwa tunafanya kazi ambayo haiwezi kurudisha hali ya awali ya jengo. Hivyo basi, ni muhimu sana kuchagua kwa umakini maeneo, vifaa na vitendea kazi, na pia kupunguza uharibifu. Hatusafishi kwa sababu ya kupata uzuri wa muonekano, bali kuongeza uhai wa milango hii ya kihistoria. Sana sana tunaondoa vumbi jepesi la juu, utandu mgumu, sehemu zilizooza sana ambazo haziwezi kuimarishwa au kukarabatiwa baadaye, sehemu zinazoleta uharibifu mpya kama vile nilu ya saruji kwenye milango. Mavumbi yanajikusanya haraka kwenye mji mkongwe kutokana na upepo wa mara kwa mara wa bahari. Hivyo basi, hatua ya kwanza ni kuondoa vumbi kwa brashi laini ili kuondoa uchafu wa juu bila kuharibu sehemu inayokarabatiwa. Kwa kutumia busara ya kawaida tu, vumbi linaondolewa kutoka juu kuja chini na kuepuka kulirudisha sehemu ambazo tayari zimeshasafishwa. Umakini zaidi unatakiwa kwenye kona na sehemu zilizochongwa, kwa sababu haya ndiyo maeneo yanayopatwa zaidi na vumbi. Endapo tunakutana na vumbi lililotwama muda mrefu kwenye kona, basi tunaweza kutumia vifaa kama kisu cha kuchongea, visu vingine vidogo au kijiti, huku tukipangusa na brashi tabaka za vumbi zinazobanduka. Kwa hakika, maji si rafiki wa mbao. Unapata unafuu zaidi kadri ambavyo unatumia maji kidogo, lakini kwa vumbi lililoganda unalazimika kulilainisha. Ili kudhibiti kiwango cha maji, unaweza kutengeneza fimbo ndefu iliyozungushiwa pamba kwenye ncha moja. Kumbuka kuweka pamba safi kila baada ya muda, vinginevyo badala ya kuondoa vumbi utakuwa unalisambaza maeneo mengine. Kwenye sehemu zilizochongwa kidogo, unaweza kutumia sponji zinazofyonza maji kwa wingi. Fimbo hizi zenye pamba zinafaa sana pia kwa ajili ya kuhakikisha eneo lako la kazi ni safi wakati wote. Inapofika kwenye masalia yaliyoganda muda mrefu kama vile rangi nzee ambayo sio halisi ya jengo husika, au mafuta au uchafu uliokomaa, itakulazimu kutumia kemikali maalum. Dawa za kuondoa rangi zina sumu sana, hivyo unashauriwa kuwa makini, kwa sababu usalama wa afya yako ndicho kitu cha kwanza. Dawa ya kuondoa rangi hupakwa kwenye tabaka nene. Dawa ya aina hii, ambayo imechanganywa moja kwa moja kiwandani, ina mchanganyiko unaojumuisha pia aina ya kemikali inayoiwezesha kuwa nzito ili itengeneze kitu mfano wa unga wa ngano uliokandwa. Dawa hii hupakwa kwa umakini kwa kutumia brashi au kijiko maalum. Hakikisha dawa inagusana na mbao na inabaki mbichi, kwa sababu hapo ndipo inapofanya kazi. Ikibidi, funika na plastiki au karatasi ya aluminium maarufu kama foil. Baada ya dawa kufanya kazi yake, kwanza ondoa tabaka nene ya dawa hiyo ambayo sasa imechanganywa na rangi kwa kutumia kisu, lakini usisahau kutumia pamba au sponji kwa chini ili usichafue maeneo mengine ya mlango wako. Baada ya tabaka hilo nene kutoka, tumia kijiti chenye pamba kilichowekwa kwenye tina. Ni muhimu sana kuondoa mabaki yote ya dawa na kuiacha mbao ikauke kabla haujaipaka mafuta. Angalia tena kama umesafisha vizuri. Rudia tena kwa kutumia kijiti na pamba kama ilivyoelekezwa mwanzo. Umakini mkubwa unahitajika wakati wa kutumia dawa hii kwenye maeneo yaliyochimbika, hasa yale yaliyochongwa. Ondoa kwa uangalifu mabaki yote ya dawa na uangalie tena hayo maeneo endapo kuna kiasi hata kidogo cha dawa kimebaki. Haya ndiyo mambo matatu ya mwisho ya kukumbuka unaposafisha. Kamwe usitumie dawa kali kusafishia kama vile magadi, kwa sababu inaharibu mbao. Kusafishia sehemu zenye chuma, unaweza kutumia waya unaotumika kusugulia masufuria nyumbani, yani steel wool, na dawa ya kusafishia kama vile braso. Lakini uwe makini usije ukagusa mbao na vitu hivi. Sehemu iliyosafishwa haiwezi kurudia hali yake ya awali tena, hivyo basi usisafishe kupita kiasi. Jaribu kwanza kutumia dawa na vifaa vyako kwenye maeneo ambayo hazitaonekana kirahisi, kisha endelea kusafisha mbao nzima.